Haleluya mpendwa, tulikuwa tunaendelea na ile topic ya nabii wa kweli na wa uongo ndani ya kanisa. Sasa basi mpendwa, nilikuwa nataka nikujulishe kitu kimoja tu kijue. Tulikuwa tumefika ni vitu gani unavipata kwa manabii wa uongo. Kwa sababu tofauti ya manabii na uongo, nikiongea tu kuhusu manabii wa uongo itakuwa rahisi wewe kujua nabii wa kweli. Kwa hivyo ni heri niingie ndani kwa manabii wa uongo, maana hao ndio wanapeleka watu jehanamu, ili iwe rahisi kwako wewe kujua nabii wa kweli. Sasa nilikuwa nimefika pahali ni kitu gani unapokea kwa nabii wa uongo. Nikasema unapokea roho ya nyoka, maana hiyo ni roho ya uongo. Na shetani mwenyewe akivaa nyoka anavaa roho ya uongo. Nyoka anasimamia shetani mwenyewe Lucifer, tena nyoka anasimamia roho ya uongo. Haya. Sasa nikafikia pahali nikasema ukisikiza au kikubaliana na nabii wa uongo, anakutenganisha na mafuta ya Mungu, anakufanya uhusiano wako na Mungu unavunjika. Nabii wa uongo anaachilia roho ya kung'ang'ana kwa maisha yako. Unakuwa na maombi ya kung'ang'ana yasiyokuwa na jibu haraka. Majibu ya kama ulikuwa ukiomba miujiza natendeka haraka haraka, inakuwa ya kung'ang'ana. Maana kuna pahali amekudisconnect. Kwa hivyo unastahili kuunganishwa tena na Mungu, ili mambo yako yaende sawa, maombi yako yaende sawa, unastahili kuunganishwa tena na Mungu. Au wewe mwenyewe ujiunganishe tena na Mungu kupitia maombi ya kuomba msamaha. Maana wakati mwingine tunaenda kwa manabii hatujamuuliza Mungu, alafu wale manabii, kwa sababu ni manabii wa kuzimu, lakini wako ndani ya kanisa wanatumia mabiblia, tunapokea dhambi, tunapokea maroho ambao hayaendi pamoja na utukufu wa Mungu. Inahuzunisha watu kutumia biblia ili wapate utajiri au wapeleke wenzi wao kuzimu. Inahuzunisha. Lakini Yesu Kristo aliongea kabla, akasema hao wanakuja. Lakini kabla hawajakuja nimemwambia msimame imara, isije imani zenu zikabadilishwa. Maana wataumiza wengi. Lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho ndiye atokoka. Kama Biblia limesema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atokoka. Yonekana kutakuwa na hali ngumu kwa maisha yako kiasi cha kwamba unastahili kuvumilia hadi mwisho. Yaani ukijua hivyo tu kwisha. Ukijua hivyo tu kwisha. Biblia limesema hivi. Na hii hali napitia, Biblia imesema. Paka mwisho ndo nitaitwa mshindi. Kwisha. Haya. Kitu unachopata kwa nabii wa uongo, chengine wanapeleka roho za watu kuzimu. Wanapeleka majina ya watu kuzimu. Kwa hivyo, kwa sababu wanapeleka majina ya watu kuzimu, unapokea pia maroho ya kuzimu. Naongea kwa ushuhuda kamoja kadogo kadogo tu ni kisave minutes zangu. Mtu rafiki yangu mkubwa akanipigia simu. Huyu rafiki yangu mimi ananishangaza. Simu zake tu anasema mimi nimeokoka, lakini toka nimeokoka ndo mambo yangu yameharibika. Nimepata nabii. Huyu nabii anahitaji 2000. Akikanyaga kwa boma kila kitu kitaisha. Okay, rafiki yangu 2000 tu? Nabii ni Mkristo? Hata ako na kanisa wapi? Ako na kanisa Malindi. Ako sawa kabisa. Yeye akikanyaga kwa boma mimi shida zangu zitaisha. Ni rafiki yangu special huyu. Nikimuona ni wanacheka. Yaani hata akinipigia simu nacheka. Ani special yani. Sasa nikasema sawa. Kama hii ni mtumishi wa Mungu, ako na kanisa, ako na kila kitu.
Na wewe umesema ni anahitaji 2000 tu aende kwa boma akamalizane na shida. Okay. Na akikanyaga kwa boma shida zimeisha. Okay, rafiki yangu, sawa. Nilipomaliza kuongea na yeye nikalala kidogo. Nilipolala kidogo nikaona huyo mtu ambaye amemtembelea, nikamwonyeshwa. Nikaonyeshwa ameshikilia mawaya lakini anayakatakata. Yuko kwa mwangaza. Sasa anaondoa ule mwangaza, anauondoa. Yaani anataka ni kama alikuwa anataka kuweka giza. Kwa hivyo akawa anakatakata yale mawaya, anakatakata. Nikaamka. Nilikuwa nimelala kidogo tu. Nikamwambia rafiki yangu, vipi? Mbona umeniambia kitu fulani? Huyo mtu ambaye umeenda kumuona wewe yuko ABCD. Akasema, yuko ABCD. Okay. Nimeonyeshwa mtu ABCD na yeye. Yeye yuko ABCD. Akasema, okay. Na umesema ni pasta? Ni pasta. Hawezi kuwa anapeleka watu kuzimu, huyo ni pasta. Okay. Nitakutumia basi 2000, hakuna shida rafiki. Okay, rafiki, hakuna shida. Nilipomaliza kutuma hiyo siku nikajiona niko makaburini. Waona sasa vile wanavyopeleka watu kuzimu. Nikaamka, nikampigia rafiki yangu simu, nikamwambia, haya, imekuwaje? Imekuwaje rafiki yangu? Imekuwaje? Lakini kwa sababu kuna neema fulani inaweza kukufungua. Anyway, Mungu akanisaidia. Nikaongea naye rafiki yangu, kaambia achana hayo mambo. Kama huna pali pa kuombewa, achana. Lakini ukisema lazima yeye, basi utajua si mtu mzuri. Katika ulimwengu wa kiroho si mtu mzuri. Maana kama napeana fungu la 10, pesa yangu ikienda pahali popote pabaya, huwa ninaona. Sasa huo ndo uzuri wa fungu la 10 sasa. Maana pesa yako mtu akiitumia vibaya, unaonyeshwa picha zote wapo ambazo zinaendelea katika ulimwengu wa giza. So, kutoa fungu la 10 si dhambi, linakusaidia hata kuona vitu ambavyo vinaendelea rohoni. Nisingekuwa natoa fungu la 10, huyo rafiki yangu ningempatia 2000 na nisingeona ile mipango ambayo inaendelea rohoni. Nimepeana 2000 badala akamatwa rafiki yangu na kamatwa mimi. Unacheza na manabii wa uongo? Unasaidia mtu afunguliwe badala ya afunguliwe na wewe ambao umetoa ndio unarushwa mapepo wewe. Kata. Hata mtu akikwambia anahitaji pesa kuenda kuona nabii, omba. Omba. Usiwe rahisi wa kupeana tikiti. Omba. Maana unaweza ukapeana hiyo tikiti na kama huna kipawa cha maono, unaweza ukatendwa ukamalizwa kabisa. Kwa hivyo kila kitu ni kuomba. Manabii, wewe mwenyewe kama unahitaji maombi ya manabii, omba. Mtu akihitaji kwenda kuona nabii na humjui huyo nabii, omba. Ndo upeane hiyo tikiti kwa huyo mtu ili akafunguliwe, omba. Nimekwambia wanapeleka watu kuzimu. Baada ya kupeana 2000, sitasahau. Usiku huo nikaota niko makaburini. Yani ilikuwa ili nishangaze. Hapa nimeongea na yeye rafiki yangu, naona mawaya yanakatwakatwa. Nimepeana 2000, ninaona niko makaburini. Yona sasa. Sasa ni kwa sababu pesa yangu iko na ulinzi pahali fulani. Na kama haina ulinzi, hutaona lolote. Kwa hivyo manabii wa uongo watakumaliza. Watakumaliza. Natumai umenielewa ninapokuambia wanapeleka watu kuzimu. Umenielewa. Wanaharibu destiny za watu. Kama wewe uko mwanamuziki mzuri, wanaharibu. Kama wewe ni nini, wanaharibu. Manabii wa uongo wanaharibu hatima za watu. Wanaharibu. Kwa hivyo manabii wa uongo wanataka utajiri, wanataka kubadilisha Biblia liwe Biblia la uongo,
hata shetani alibadilisha, anajua maandiko. Shetani alienda kwa Yesu na akaongea naye kwa maandiko. Kwa hivyo nabii wa uongo anapokuhubiria, ni lazima utatambua kupitia dalili. Usipotambua dalili za nabii wa uongo, utadhani ni Yesu Kristo ameshuka na ni shetani ameshuka. Nimekuja nikusaidie. Nimekuja nikusaidie. Mimi nakwambia nasaidia watu. Nimeona mengi. Ukona natoa haya. Nataka mwenzangu asiende jehanamu. Kama ni nabii wa uongo, atakutenganisha hata na familia yako. Kuna nabii mwingine akanipigia simu. Akanambia usimfanyie chochote mamako. Roho wa Mungu amesema mimi ndo wa kwanza nifanyiwe mamako baadaye. Nikamkanseli hapo kwa hapo. Yaani mamangu aliyepata shida akanibeba kwa tumbo. Basi mamangu atembee bila kiatu. Nibariki nabii nisiyemjua kwao. Nimemjua kupitia magrupu ya WhatsApp. Nimubariki yeye. Atembee na viatu vya hali ya juu. Atembee na magari ya hali ya juu. Na hata sijamuona kwa macho. Mamangu aliyenizaa atembee bila hata champali, kwa sababu roho wa Mungu ndo amenena na yeye. Nikamkanseli hapo kwa hapo, na nikakanseli kabisa, na nika finish. Nabii wa uongo anaweza akakutenganisha na wazazi wako na familia yako. Nimekuja nikwambie uamuke, uamuke. Mamako na babako ni wazazi wako. Ukitaka kubarikiwa na uishi maisha ya baraka, mubariki mamako na babako. Manabii na mapastors, wale uwabariki, usiwaache, maana pia ni watumishi wa Mungu. Wale ambao ni manabii wa Mungu, lakini si hawa wa uongo. Lakini babako na mamako, hao ndo walikuonyesha dunia. Usidanganywe na mtu yoyote. Hata kama ni mchawi huyo babako, mubariki. Maana kuna pahali alikesha, hakulala kwa ajili yako. Kuna wakati alitembea bila kiatu kwa ajili yako wewe upate elimu. Kuna wakati alikata makaa ili wewe uende shule. Kuna wakati aliteseka ili wewe ufaulu kimaisha. Mzazi wako ni mzazi wako. Manabii wa uongo watakutenganisha na mzazi wako. Lakini nakwambia siku ya leo, wakija kukutenganisha na wazazi wako, usikubali utenganishwe nao. Manabii wale wa ukweli hawawezi kukutenganisha na wazazi wako. Watakuhubiria neno, na hilo neno litakufanya upende wazazi wako. Manabii wa uongo watabadilisha hilo neno ili uwabariki hao na usahau wale wazazi ambao wamekuonyesha dunia. Mpendwa, dunia hii ni uamuke. Haya. Kitu chengine unapokea kwa nabii wa uongo ni laana. Laana ya Mungu mwenyewe unapokea. Unajua wakati wa Adam na Hawa, roho ya nyoka ya uongo ilienda kwa Adam na Hawa. Sasa, kwa sababu hiyo ni roho ya uongo, ikamtenganisha Mungu na Adam na Hawa. Kwa hivyo, kupitia hiyo dhambi, wakafanya nini? Wakapokea laana kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo, nabii yoyote wa uongo anakusababisha wewe upokee laana ya Mungu mwenyewe. Maana akikutenganisha na wazazi wako, hiyo ni laana unapokea. Yaani uko na budget ya nabii kumpatia chakula kila mwezi, lakini huna budget ya mamako na babako. Uko na budget ya nabii wa uongo
umufanyie chochote anachohitaji. Uende supermarket, ukanunue kila kitu cha nabii wa uongo. Lakini mamako na babako waliokuzaa wamelala na njaa, wanalala na njaa. Hawana hata pesa ya kununua maji, hawana chochote. Hiyo ni laana. Biblia linasema muwapende wazazi wenu, ndio maisha yenu yaongezeke. Kwa hivyo kuna wakati hawa manabii wa uongo wakitutenganisha na wazazi wetu, tunapokea laana ya Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe alipendezwa hao hao ambao hawana viatu, hao hao ambao hawana nyumba, hao hao wawe wazazi wako. Kwa hivyo we, Mungu sio mjinga kukupatia wazazi maskini. Alijua kupitia wewe umaskini wao utaisha. Kwa hivyo amekubariki wewe uwafanye wazazi wako yani waishi maisha mazuri. Ndio maana alikupatia wazazi maskini ili utukufu wake ukapate kuonekana. Manabii wa uongo watakuja wakutenganishe na wazazi wako. Ndio maana hapo utapokea laana ya wazazi wako na utapokea hata laana ya Mungu mwenyewe, maana umesikiza sauti ya mtu mwongo. Haya, nakupatia ushuhuda mpendwa. Nakupatia ushuhuda. Ilikuwa siku moja nikiwa kwa ndege. Sasa ushuhuda wa nabii wa uongo niliyekutana naye. Nilipokuwa kwa ndege nikalala. Nikalala upande gani? Upande wa kushoto au upande wa kulia? Mtu mzee, bibi yake na mtoto wake wawili upande wa kushoto. Mimi nikalala, nilipoamka huyo mzee akaniambia, "Wewe ni mtumishi wa Mungu." Nikamwambia, "Kwa nini mimi ni mtumishi wa Mungu? Mimi ni mtu wa kawaida tu." Akanambia, "Awe si wa kawaida. Uko na mafuta ya Mungu mwenyewe. Watu wengi wamekufa kwa ajili yako. Kwa nini mimi siui watu?" Huui watu, lakini wale watakao kupiga vita mwisho wake wanakufa. Iko mafuta. Okay, sawa. Hii ndo maana watu wanaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu wako na mafuta. Kuna wale watumishi wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amewapaka mafuta, na kuna wale ambao wamejipaka. Wale ambao wamepakwa mafuta na Mungu hawatakufa mpaka wamalize kazi ya Mungu. Na wale ambao wamejipaka au wamepakwa na mapastors zao, wale ukiwapiga vita kwa sababu wamepakwa mafuta na mwanadamu au wamejipaka wenyewe, wale utawamaliza. Lakini yule akupakwa mafuta na Mungu mpaka amalize kazi ya Mungu kwanza. Okay. Lakini yeye mwenyewe akitenda dhambi, ile mafuta inaondoka. Na ile mafuta ikiondoka, sasa unaweza ukapambana naye ukamumaliza. Lakini kama ile mafuta haijaondoka, huwezi kupambana naye. Okay, sawa. Asante kwa ufahamu. Haya. Akaanza kuniambia, "Wewe ni Mkenya?" Nikasema, "Hey, mimi ni Mkenya." "Aha, okay. Kwenye nyumbani kuko ABCD ta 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 ta." Nikamwambia, "Yes, kwetu nyumbani kuko ABCD cha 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 cha. Yes. Fulani, yes." "Okay. Umejuaje? Na wewe ni Mnigeria?" Akasema, "Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ulipokuwa umelala, roho wa Mungu alikuwa anaongea na mimi kuhusu wewe. Kwa hivyo ndo maana nimekwambia kila kitu." Akasema, "Okay. Basi uko na neema ambao umejua yote mpaka familia yangu na kizazi chote cha familia yangu. Wewe uko na neema." Akasema, sawa. Tukaendelea na safari, mimi nikata sikushughulika. Wanaendelea kupiga stona bibi yake, mimi nikaendelea kumkalala. Wakati wa kushuka sasa kizaza, yeye na bibi yake wakanambia, "Wewe ni mtumishi wa Mungu, hatuwezi kukuacha ukiwa hivi. Nakwambia utapewa majina makubwa makubwa ili wakukule pesa." Ni manabii wa uongo. Chunga. Nikamwambia, "Poleni, lakini sihitaji credit mimi. Sihitaji kununua kadi ya simu hapa Nigeria. Sina, yani kwa foot fee sina chochote, niko na simu mbili
moja ambayo niko nayo direct iko na credit, nitanunua hapa, nitampigia bwanangu, si lazima ninunue line ya hapa, si lazima ni mupate shida. Kama ni line hapa nitanunua mimi mwenyewe, msiwe na shaka, mubarikiwe na safari yenu. Oh, tutakununulia hiyo line, tutakununulia credit, maana wewe ni mtumishi wa Mungu, tunataka hayo mafuta ulio nayo sisi nasi tutembee nayo. Nikasikia uchungu, nikaachana nao. Nilipoenda kukawa kandudia hapa nilipo, sasa tunakubariki. Nikasema Mungu wangu, huyu mtu ametabiri kila kitu kile cha familia yetu, hata akanambia uko na huduma fulani na fulani. Ya, akanambia Mungu amekupaka kwa huduma fulani na huduma fulani. Na hiyo ndo inakufanya uko na security. Na nilipo muangalia kweli ile huduma ambayo amesema ilikuwa ni ukweli. Zile huduma zote mbili amesema, sita kwambia mana sita kupigua masimu. Sasa, nikamsikiza ni kweli, chochote alicho kiongea ni cho kweli. Lakini hizi baraka hizi za mbio mbio zinatoka wapi? Hizi mimi sitaki hii mambo. Nikachukua. Nilipofika kwa hoteli, kapigiwa simu sasa. Haya. Hello, hoteli iko sawa? Nini? Kama iko sawa, bibi yangu kesho aje asubuhi, aje akuchukue. Ukitaka kusongwa, ukitaka nini? Nikasema mambo haya yote ni ya nini? Nikamwambia, asante, acha bibi yako apumzike. Hapa mimi nafurahia, mimi niko sawa. Na Mungu ananitendea, nashukuru. Haya, wakati wa kurudi, kwa sababu nilikuwa nimewaambia siku yangu ya kurudi, wakajua. Nilipofika airport, hello, bibi yangu yuko njiani. Je, anaweza kuja kukula kukupa bye bye. Nikasema, ah, ndege yaondoka, poleni. Namba yangu ya huko ni hii, tutaongea tukifika. Nilijuta kupeana namba yangu, ilibidi hiyo namba ni cancel. Kwa sababu nilipofika baada ya siku fulani nikapigiwa simu. Anataka kunitolea unabii tena yani ni nabii kwa ufupi, yeye ni nabii. Lakini nimekwambia toka mwanzo nabii anaweza kuzaliwa na unabii. Kwa hivyo Silas na wao wameokoka. Akaanza tayari kunitabiria. Nikamwambia kaka asante. Lakini hata kunitabiria nasikia uchungu. Roho yangu haitaki. Imemkataa. Mwisho akanambia dade, kampuni yangu mimi imekufa. Nahitaji pesa niregeshe kampuni yangu. Nikasema pole sana kaka. Pole. Maana hujui kwa nini nilikuwa nimeenda Nigeria. Hunijui mambo yangu. Hujui maisha ninayoishi. Kwa nini sasa unaniomba pesa? Na ulisema wewe ni tajiri, na vile nilivyomuona kwa ndege mlikuwa umevaa nguo za mafahari, hata mabagi zenu zilikuwa za mafahari, ukanambia wewe ni mwanabiashara, unaenda Dubai ukirudi, lakini huwa wewe ni nabii ndani ya kanisa unatoa unabii, hasa haya mambo yametoka wapi yo maskini? Oh, basi pole, lakini naomba usinisahau ili kampuni yangu irudi. Nilimukansel. Kwa hivyo ukiona mtu anakutolea unabii, wako manabii lakini wa shetani wanatumia Biblia. Ukiona anatoa unabii wa ukweli na anataja Yesu, anza uliza roho aliye ndani yako anasemaje. Wengine ni maconmen. Wanatumia Biblia kwa sababu wamezaliwa tayari manabii, wanatumia Biblia kudanganya wengi na wengi wanaenda jehanamu. Kwa hivyo ukikutana na mtu ambaye ni nabii, aone tayari mambo yako ya rohoni, kama yeye vile alivyoniona nimelala na muka kanambia dade, Mungu ameongea na mimi kuhusu wewe. Waona sasa, na yale yote aliyoyaongea, hata huduma zangu zote aliziongea, na hata hizo huduma alizoziongea hakuna mtu anayezijua. Ni wale watu ambao niliwasaidia wakafaulu ndo wanajua huduma zangu. Na hata mamangu mwenyewe aliyenizaa hajajua hizo huduma, lakini yeye aliziona kwa sababu yeye ni nabii lakini si wa Mungu. Anatumia Biblia lakini kukoni watu. Unaelewa?
Umenielewa sasa? Nimetoa hii video ujue ya kwamba manabii wa uongo wako wanatumia Biblia kukoni watu. Wako makanisani na wanatumia Biblia kukoni watu. Kwa hivyo nakuombea mpendo uamuke, utafute nabii wa ukweli. Nabii wa ukweli akikuombea hata hitaji pesa, bali wewe mwenyewe utasikia kujuta maana amekufungua, alafu utambariki wewe mwenyewe. Tena lengine, nabii wa ukweli haangalii mfuko wako wa pesa au akaunti yako, yeye anaangalia kumalizana na hiyo roho iliyo ndani yako. Nabii wa uongo anaongeza maroho. Utaingia pale kanisani kwa manabii wa uongo ukiwa na imani utafunguliwa. Kwa hivyo utatoka pale na raha, lakini baada ile mapepo yatazidi kushinda yale aliyokuweko. Kwa sababu umeenda kwa imani, utatoka kwa imani. Sita Biblia nasema kwa imani yote yanawezekana. Kwa hivyo ukiingia kanisa la manabii wa uongo, utapokea kile ambacho unahitaji kwa sababu umeingia kwa imani na umeona yule nabii. Lakini baada ya muda mapepo yanakuwa mengi zaidi kwa sababu hakuwa wa Mungu. Tuimbe pamoja huu wimbo, mimi ni salama rohoni. Katika hii tenzi. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo mengi umenijulisha, ni salama moyoni mwangu. Shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu. Mpendwa, ukiimba huu wimbo kuanzia leo uko salama. Maana kama ulikuwa wamezoea kukukoni, leo umepata kujua ukweli na utakuwa salama. Kristo alikufa kwa ajili ya unyonge wako. Ijapo unapitia hizo hali, wimbo huu wa tenzi, huu wimbo wa tenzi umesema wewe uko salama. Salama, salama moyoni, wewe uko salama. Kwa hivyo mpendwa, upokee hii neema ya kuwa salama. Majaribu yakija, utafute pasta wa ukweli na nabii wa ukweli ili ufunguliwe, usaidike uende mbinguni. Manabii wa uongo wanapeleka watu kuzimu na wanaongeza mashetani, wanaongeza shida kwa familia, lakini nabii wa ukweli anakufungua na unaishi kwa amani mpaka unaonana na Yesu. Ubarikiwe, ubarikiwe sana na kupenda. Na naomba Mungu akutie nguvu, akusaidie, akubariki na usonge mbele na maandiko, na tena uwe mtu wa kusoma neno. Neno ndo litakufungua na neno ndo litakuongezea. Nasema ubarikiwe, nasema asante, Yesu ni Bwana. Amen.